Madereva wa malori na mawakala pamoja na wafanyabiashara leo wameendeleza maandamano yao kwenye barabara za mji wa Mombasa kulalamikia agizo la serikali la kusafirisha mizigo kutoka mji huo kwa kutumia reli ya SGR. Waandamanaji hao wakiongozwa na baadhi ya viongozi wa Mombasa walitatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu za Moi na Nkrumah wakitoa kilio chao. Wamesisitiza kuwa wataendelea na maandamano hayo hadi serikali itakapolegeza msimamo kuhusu agizo hilo. Sisi tutapambana mapambano paka dakika ya mwisho. Ikiwa serikali haitatujibu, sisi tutaendelea na maandamano kila siku. Sio sisi tulienda China kuomba deni. Kama ni ushuru Kenya nzima itoe. Mombasa hatutoa ushuru kwa niaba ya Kenya nzima.